Kwa hivyo mimi ninaomba mambo ya kupull out, was pull out. Instead, wapate mbinu mpya. Kama sisi tumepewa mask, hii nasema ni direct support. Hii haijapitia kwa Minister of Health kwa sababu kama balozi wa Marekani ungeweka hizi kwa hao, hao mikora wa Kemsa, sisi hatungepata hii. Lakini sasa walileta direct na wananchi, hii box wanaenda kugawana wenyewe. Kwa hivyo vitu sikuje kwa wananchi direct na wananchi wenyewe wagawane hizo vitu kuwasaidia. Kwa sababu tunasikia chai peke yake, pesa ya COVID ya msaada, walikunywa milioni 4. Chai ya milioni 4. Chai ya milioni 4. Wananchi mmesikia chai ya milioni 4? Wananchi mmewahi sikia chai ya milioni 4? Watu waliranda vikombe, waliranda vikombe. Walirandisha na kupika fuleni vikombe ya milioni 4. Na wakapile escort. Na wakaingiza ndani ya tu. Ndani ya tumbo. Na wewe dawa ya malaria hau? Ukienda hospitali kitabu enda nunu. 4 million watu walingavula midomo wakaweka ndani chai ya milioni 4. Aki kama kuna punishment ya Mungu inaweza anzia hapa.